Yes, wana mambo vipi? Hope uko poa na upo kwenye manoma. Karibu tena katika ulimwengu wa teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. And guess what? Leo ni unboxing ya simu mpya kutokea Tecno katika series ya simu za Spark. Ni TECNO SPARK 80C, simu mpya mwaka 2022. Of course, simu inauzwa kwa bei poa sana kwa sababu ni mid range phone, lakini ni simu ambayo ina technology ya hali ya juu sana ambayo Tecno kwa mara ya kwanza wameintroduce hiyo technology katika simu yao ya Spark. Ni kitu kinaitwa memory fusion, ambapo unaweza ukaongeza idadi ya RAM katika simu yako. Mfano, hii ambayo nipo nayo hapa, hii ni TECNO SPARK 80C ambayo ndani ina storage ya GB 64 ikiwa na RAM ya GB 3. Sasa hiyo memory fusion inakupa ruhusa ya kuongeza idadi ya RAM yako mpaka kufikia 6. Ni kitu ambacho nitakwambia kiundani zaidi. Bana, karibu sana. Mimi naitwa Snashtz. Pale ambapo umechukua box la TECNO SPARK 80C na ukifungua ndani, juu kabisa utakuta kuna simu pale ya SPARK 80C, and then utaona kuna cover ya transparent kwa ndani. Sio kitu cha ajabu sana kwa sababu mara nyingi hata kwenye simu za common tunaona Tecno huwa wanaweka cover ya transparent. Kuna sticker pale ambayo ni sticker ya warranty ambayo ina miezi 13, miezi 12 na mmoja waniongeza. Kwa hiyo ni mwaka mmoja na mwezi mmoja. And then kuna charger, of course charger yake iko pale. Kuna USB cable ambayo ni type B micro. Of course ni simu ambayo ina port ya type B micro. And then kuna earphone umewekewa pale, lakini pia kuna tool pin kwa ajili ya kutolea line, sehemu ya line kutoa na kuweka line. Tool pin umewekewa humo ndani. Hivyo ni vitu ambavyo vinapatikana katika boxi ya TECNO SPARK 80C. Sasa pale ambapo utakuwa umeifungua simu na kuitoa katika ile karatasi yake, TECNO SPARK 80C inapatikana katika rangi 4 tofauti. Ipo ambayo ni turquoise. Turquoise ni kama hii ambayo nimeishika, alafu kuna bagnet black, nyingine ni iris purple, alafu kuna diamond gray. Hizo ndo rangi ambazo zinapatikana katika TECNO SPARK 80C. Design yake kwa nyuma imedesignwa kwa plastiki. Ni plastiki ambayo imekaa vizuri, and then ukiangalia kwa pembeni kuna kauli mbiu ya SPARK 80C ambao wanasema stop at nothing, alafu pembeni imeandikwa TECNO SPARK. Of course Spark ni katika series ya simu za Tecno ambazo huwa zinafanya vizuri sana kikwetu kwetu kwa sababu bei yake inakuwa iko poa. Na kitu kikubwa ambacho nimekipenda kwanza kwenye design yake kwa nyuma ni ile camera bumper, jinsi ambavyo imekaa. Imetengenezwa katika material ambayo ni kama glass lakini ni plastic, na nimependa kwa sababu hii camera bumper haijajaa. Kwa hiyo hata simu ukiwa umeilaza hivi weki utofauti katika simu inakaa level kabisa. Lakini pia hizi kamera ziko ndani ya ile glass, kwa hiyo sio rahisi kuharibu kamera yako kwa sababu imetengenezwa vizuri kabisa. Ina kamera 2 kwa nyuma ambazo ni AI kamera. Ile main kabisa ina megapixels 13. Pale kwenye kamera bumper ndo sehemu ambayo kuna fingerprint sensor, lakini pia kuna flash na hizo kamera 2. Wamekwambia ni AI kamera. AI kirefu chake ni artificial intelligence. Sasa kamera ambayo ni AI, maana yake ni kwamba pale ambapo unapiga picha, ile kamera inatambua kwamba iko unakokipiga ni kitu gani. Mfano labda amesimama mnyama, unataka kumpiga picha ile mnyama, automatic pale juu inakwambia mnyama, inasema animal. Kama ni chakula itakwambia pale katika screen kwamba hicho ni chakula, itaandika pale food. Kwa hiyo AI kamera kazi yake ni kutambua zaidi. Kwa mbele display yake ina ukubwa wa inchi 6.6 ambayo ni basic HD. Screen yake ina support basic HD. Nimependa kwa sababu haina bazo kubwa, hata notch yake ni ndogo, speaker yake imefichwa, na kwa mbele nimependa kitu kingine kwa sababu wameiwekea flash lakini imefichwa katika level ya speaker. Ukiangalia wameficha ile flash pale. Kwa hiyo kama una take selfie usiku unapiga kwa flash. Ni kitu ambacho nimekipenda kwa sababu wangetaka kuweka hii flash ionekane, ingeharibu design ya simu, lakini wameficha bado imekaa vizuri, na hata ukipiga picha ya selfie unapata picha nzuri kwenye hiyo flash. Flash yake ina mwanga wa kutosha. Ukiangalia kwenye upande wa kulia pembeni ina button 3, volume up, volume down, and then kuna power button. Kwa chini ukiangalia ina speaker moja tu. Kuna port hiyo ya type B micro, kuna sehemu ya mic, alafu kuna port ya audio jack, na upande wa kushoto pembeni kuna sehemu ya kuwekea line. Ni simu ambayo imekaa simple, haina mambo mengi. Ndani na battery ya miliamp hour 5000. Miliamp hour 5000 ni simu ambayo ina
betri kubwa sana, kwa sababu miliampu 5000 unaweza kukaa nayo kwa siku nzima ukiwa unatumia. Ni simu ambayo baada ya kuwa nimeishika katika mkono wangu kwa mara ya kwanza, nilipoiona tu akili kanambia hii inaendana kabisa na Samsung A03 Core, jinsi ambavyo ilivyo hata kwenye ukubwa wake, ukubwa wa display sawa kabisa na TECNO SPARK ATC. Ukiangalia chini zote zina speaker moja, type B micro, sehemu ya mic, port ya audio jack, pembeni kuna sehemu ya kuwekea line, and then kulia kuna volume button, alafu kuna power button. Ni simu ambazo ziko sawa kabisa. Tofauti ni kwamba Samsung A03 Core ina kamera moja nyuma na mbele ina kamera moja pia, lakini haina flash. Hii mbele ina kamera moja ya megapixels 8 ambayo ni self camera ikiwa na flash. Huku nyuma kuna kamera mbili ambazo ni AI na ina fingerprint, ila katika Samsung A03 Core hakuna fingerprint sensor. Lakini pia hii inapatikana katika RAM ya GB 2 ikiwa na storage ya 32, Samsung A03 Core. Sasa TECNO SPARK ATC inapatikana ikiwa na storage ya 64, RAM GB 3, na unaweza ukaongeza hiyo memory ya RAM mpaka kufikia GB 6 kupitia memory fusion. Ni kitu ambacho nitakuja kukuambia kiundani. Kwa hiyo kwa haraka nilipoangalia hii simu nikaona inaendana kabisa na Samsung A03 Core. Nitakuja kukuambia vitu vingi kuhusiana na TECNO SPARK ATC, kamera yake ikoje, jinsi gani hiyo memory fusion inafanya kazi, speed yake ikoje, na nini ambacho kipo cha ziada katika hii simu, kwa sababu bado sijajua kamera yake ikoje, sijatumia bado. Kwa hiyo ni invest time kutumia and then nije kukuambia. Ila ndani fahamu ina Android 11 ikiwa na storage ya 64, RAM ya GB 3 ambazo unaweza kuziongeza, lakini pia ni simu ambayo display yake imekaa vizuri. Ina DTS speaker ambapo inakupa surround vizuri kabisa, digital theater system. Kwa hiyo kama ukiwa unaangalia movie una enjoy kwa kupitia hii simu. Ni simu ambayo of course mimi nimeipenda sana kwenye series ya simu za Spark. Hii Spark ATC kwangu mimi nimeipenda sana. Kuna vitu vingi sana ambavyo nitakuja kukuambia kuhusiana na Spark ATC. Bana, asante sana. Mimi naitwa Snashtz.